Mtazamaji, shukrani kwa kuchagua kutazama taarifa za Upeo wa TV47. Ni Teandrin Kilemi, mtangazaji kwa lugha ya ishara ni Anna Wairimu. Mbunge wa Starehe Charles Akanyi maarufu Jagwa amekamatwa na polisi. Jagwa alikamatwa akishukiwa kuwachochea wachuuzi katika soko la Mwariro. Kwingineko, seneta wa Narok Ledama Olekina ameachiliwa kwa dhamana ya shilingi $100,000 na mahakama. Seneta huyo alikuwa ameshtakiwa kwa makosa ya uchochezi. Tony Mwirigi na taarifa hiyo kikamilifu. Kama unatupigania ni sawa. Mbunge wa Starehe Charles Akanyi almaarufu Jagwa alikamatwa na polisi mapema Jumatatu asubuhi. Jagwa alikamatwa kwa kushukiwa kuwachochea wachuuzi katika soko la Mwariro na kuwasafirisha vijana katika jumba la Grogon kuchukua umiliki wa maduka. Baada ya kukamatwa, alipelekwa katika kituo cha polisi cha Nairobi area. Saa chache baadaye, Jagwa kupitia mtandao wake wa Twitter alikanusha vikali madai hayo, akisema kuwa yupo katika eneo la Nairobi area na kwamba madai ambayo yapo juu yake hayaeleweki, lakini yanaonekana kuhusiana na soko la Mwariro. Jagwa kadhalika amesema kwamba anaendelea kutetea maslahi ya watu wa eneo bunge lake. I grant the accused person bond of 200,000 won surety and in the alternative cash bail of 100,000, and the accused person is ordered not to comment on the substance of this particular case in whatever forum until the same is heard and determined. Kwingineko, seneta wa Narok Ledama Olekina ameachiliwa kwa dhamana ya shilingi $100,000 katika kesi ya uchochezi iliyokuwa ikimkabili. Olekina amekanusha madai ya uchochezi mbele ya mahakama. Kulingana na afisa mkurugenzi wa mashtaka ya umma, Ledama anakabiliwa na mashtaka kutoa matamshi ya uchochezi katika mahojiano na kituo kimoja cha televisheni mnamo tarehe 19 Februari mwaka huu. Nikiripotia TV47, mimi ni Tony Mwirigi. Naam, kwingineko, familia moja katika mtaa wa Naisambu viungani mwa mji wa Kitale katika kaunti ya Trans Nzoia inaomba serikali na shirika la Msalaba Mwekundu kuwasaidia katika kusaka mwili wa kijana wao aliyekufa maji akipiga mbizi. Bonfas Barasa anaarifu. Mwenda zake mwenye umri wa miaka 28 anadaiwa kuondoka nyumbani na kuelekea katika bwawa la Naisambu ili kuogelea, ila muda mchache baadaye alizidiwa nguvu na maji kisha akazama na kuaga dunia. Kijana huyu alikuwa anaogelea kule katikati kwa ile maua ya mbele pale, na staili yake ya kuogelea alikuwa anaogelea kwa ile butterfly swimming akirudi nyuma. Mimi nilipoona ya kwamba ni kama kijana anajua kuogelea, nikatoka nikaenda kufika pale juu, nikaita nikaambia amedrown. Kuangalia kweli sioni. Nikaona kuna waves ambayo ilikuwa ni kama alikuwa anazidi kupumua. Nikumaanisha ya kwamba kama sehemu hii tungekuwa na vijana ambao wanajua kuogelea, huyo kijana angeokolewa. Mimi mwenyewe nilikuwa na ule kijana akiwa anapita kwetu kwa uwanja. Na alipopita mwisho kufika saa 11 nasikia kijana ameanguka kwa maji. Nilistuka sana. Jitihada za wenyeji kujaribu kusaka mwili wa mwenda zake hazijazaa matunda. Wekesa Juma ni mpiga mbizi wa kujitolea. Niliambiwa ripoti late awase kwamba kuna mwenzangu ameanguka kwa maji, lakini sikuweza kukua. Ndio sasa nimekuja kujaribu, nimejaribu kuingia kujaribu, lakini bado sijampata, lakini bado ninaendelea tena kushughulika kwa sababu maji imekuwa baridi, imepiti mwili ikaweze kuwa na choto kiasi. Hii bahari kweli imetumezea watoto saizi, hasa wakati huu wako nyumbani kwa sababu ya COVID-19. Kulingana na wenyeji, ipo haja ya kutoa mafunzo kwa wapiga mbizi kwa vijana wa maeneo hayo ili angalau kuokoa maisha ya wenyeji siku za usoni. Kwa hivyo tulikosa mtu katika sehemu hii. Kwa hivyo tunaomba ya kwamba serikali kuu kupitia kwa idara ya Red Cross tutrain vijana ambao wanaweza kutoa, ili mtu akiingia ndani atolewe kwa haraka. Hali kadhalika pametolewa wito kutundikwa ua la kuzuia shughuli ya upigaji mbizi katika bwawa hilo kwa vijana wenye umri mdogo ili kuzuia maafa zaidi ya kila mwaka. Ombi langu kwa serikali kuu na kwa serikali ya kaunti, kama ingewezekana tungeweka ua katika mto huu. Jambo la pili ni kwamba tungependa kuomba ya kwamba tu prohibit watu vijana kuogelea kama inawezekana, kwa sababu imeua watu wengi zaidi ya watu 5 every year. Bonfas Barasa,
TV47, kijiji cha Naisambu kwenye eneo bunge la Kiminini, kaunti ya Trans Nzoia. Na mtazamaji, kutoka Trans Nzoia tuelekee Kitui ambapo mawakili wa gavana Charity Ngilu walizuiliwa kuingia katika bunge la kaunti ya Kitui walipokuwa wameenda kuwakilisha gavana Ngilu mbele ya bunge hilo. Hata hivyo, Ngilu amekashifu tukio hilo kama anavyoarifu mwanahabari wetu Paul Kirobi. Ndivyo hali ilivyokuwa nje ya bunge la kaunti ya Kitui. Mawakili wa gavana Charity Ngilu wakizuiliwa kuingia bungeni na kufurushwa nje. Mawakili hawa walikuwa hapa kuwakilisha gavana Ngilu baada ya gavana Ngilu kutakiwa kufika mbele ya bunge hilo. Gavana wa Kitui Charity Ngilu alikosa kufika mbele ya bunge la kaunti binafsi ili kuhojiwa kuhusu madai yanayomkabili. Ngilu hata hivyo amekashifu hatua ya kufurushwa kwa mawakili wake, akidai kwamba bunge hilo lilikuwa limemwandikia afike bungeni au awakilishwe na mawakili wake. Kaunti ya Kitui ilimtaka gavana Ngilu kufika mbele ya bunge la kaunti ya Kitui. Nobody should mishandle advocates, and this is one of those cases in which we will be asking the Law Society of Kenya to take up, because advocates should never be mishandled, manhandled or assaulted in the way of duty or the course of duty. Mahakama ilikuwa imesitisha mjadala wa kumbandua gavana Ngilu, lakini wawakilishi wa wadi wanasisitiza bado watambandua gavana Ngilu. Motion have been moved. It has not been stopped as it is being alleged in some of the social media forums. Kesi ya gavana Ngilu imeratibiwa kusikizwa kwa awamu tarehe 6 mwezi Julai mwaka 2020. Paul Kirobi, runinga ya TV47. Na kwingineko, kaunti 37 zinakumbwa na migogoro ya mipaka. Baadhi ya kaunti hizo ni Kiambu, Murang'a, Taita Taveta, Makueni na Kwale. Haya yaliwekwa wazi na mwenyekiti wa baraza la magavana Wycliffe Oparanya katika hafla ya uteuzi wa wanachama wa kamati ya kiufundi ya uhusiano baina ya serikali kuu na zile za kaunti. Kwa upande mwingine, waziri wa ugatuzi Eugene Wamalwa katika hafla hiyo amewataka wanachama hao kujikaza kutatua migogoro serikalini. Katika hafla ya uzinduzi wa uteuzi wa kamati ya kiufundi ya uhusiano wa serikali kuu na serikali za kaunti IGRTC, imebainika kuwa kaunti 37 zinakumbwa na migogoro ya mipaka. 37 out of the 47 county governments have boundary disputes. As a body mandated to resolve disputes that come between governments, we hope that during your time in office you will manage to find solutions to these disputes. Baadhi ya kaunti hizo ni Makueni, Kwale, Taita Taveta, Kiambu na Murang'a wakizozania kipande cha ardhi ambacho kampuni ya Del Monte imepanda mananasi. Nandi, Kericho, kaunti ya Kisumu na Vihiga ambapo Vihiga inadai chuo cha Maseno kimejengwa kwenye ardhi yake. Gavana Oparanya aliongeza kuwa baadhi ya huduma ambazo zinatarajiwa kugatuliwa kama uvuvi na michezo hazijapata mgao wa fedha kutoka kwa serikali kuu. The above functions have never received resources from the exchequer as they are yet to be transferred to county governments. We call upon you to expedite the process of transfer to allow for the function to be adequately financed and implemented. Waziri wa ugatuzi Eugene Wamalwa akishuhudia wanachama hao wakitia sahini ya kukubali uteuzi, amewataka kujukumika katika kutatua migogoro iliyopo haswa katika kipindi hiki kigumu cha janga la corona. You are coming at a time when our country is faced by very serious challenges. When we are talking about COVID-19, we are talking about a financial or economic crisis. We are talking about a health crisis that's confronting our country and all our 47 counties. This is the time when we need intergovernmental relations to be at an all-time best. Kamati hii ikiwa imeingia ofisini rasmi, ni jukumu lao sasa kuhakikisha migogoro iliyopo kati ya serikali ya kitaifa na serikali za kaunti inatatuliwa ipasavyo. Nikiripotia TV47 kutoka katikati mwa jiji la Nairobi, jina langu ni Joash Onsare.
Naam, shukrani sana Josh Onsare kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, tuangazie masuala ya elimu ambapo kufunguliwa kwa shule nchini kutategemea hali ya msambao wa virusi vya korona. Haya ni kwa mujibu wa Waziri wa Elimu Profesa Magoha ambaye alifanya kikao na wakuu wa vyuo vya kiufundi kuangazia utayari uliopo kwa ufunguzi wa shule. Wakati huo huo, Magoha aliweka wazi kuwa shilingi bilioni 8.2 zilizotolewa na Benki ya Dunia zitatumika kuimarisha miundombinu katika baadhi ya shule kwenye kaunti 30. Katika kikao na wakuu wa vyuo vya kiufundi, Waziri wa Elimu Profesa George Magoha alisema kuwa lengo kuu la serikali ni kuhakikisha kuwa kila taasisi ya mafunzo nchini ina maji ya kutosha, vifaa vya kupimia joto na cha muhimu zaidi kuhakikisha kuwa taasisi hizo zinafuata agizo la kuweka umbali wa mita 1.5 miongoni mwa wanafunzi. We shall not open until the disease has stopped increasing and stabilized for 14 days. When it does like that, the health experts together with ourselves will go back to the president and tell him, what risk are we able to take? What risk is he able to take? For now, I do not think the president will be happy to open schools when we are still spiking. I'm not speaking for him, but the way I know he loves our children, to him, even one child getting dead that is avoidable is something that we are not going to deal with. Kadhalika, Magoha aliweka wazi kwamba shilingi bilioni 8.2 zilizotolewa na Benki ya Dunia zitatumika kuimarisha miundombinu ya shule katika kaunti 30 humu nchini kwa kujenga vyoo, mahabara na madarasa zaidi. The SECIP money, which is about 8.2 billion from the World Bank, I think they are opening tenders sometime this week, and we are going to accelerate. That is supposed to improve the infrastructure level in about 30 counties. Imebainika kuwa taasisi za kiufundi zina uwezo wa kushona barakoa na kutengeneza vieuzi kwa matumizi yao binafsi, huku vyuo hivyo vikitajwa kuwa miongoni mwa taasisi za mafunzo zitakazofunguliwa kwanza, kwani ni rahisi kuweka umbali wa mita 1.5 miongoni mwa wanafunzi ikizingatiwa kuwa idadi yao si kubwa. So the government is not sitting down and waiting. We are doing everything possible to ensure that should the situation arise, whether it is only the candidates opening or whether we are opening for everybody, we shall be ready in the best capacity that we can. Haya yanajiri huku kongamano lililokuwa limeandaliwa chuoni Kabarak na taasisi ya kubuni mtaala nchini KICD ukisitishwa baada ya watu wawili kupatikana na virusi vya korona. Wengine 80 waliotangamana nao watasalia karantini kwa siku 14 zaidi. Andrin Kilemi, TV47. Na shughuli ya kumsaka msajili mpya wa vyama vya kisiasa pamoja na manaibu wake watatu imeng'oa nanga, huku watu 10 wakihojiwa kujaza nafasi ya msajili mkuu. Nafasi ya msajili wa vyama vya kisiasa imekuwa ikishikiliwa na Anderito tangu Agosti mwaka wa 2019. Eli Logova anatuarifu zaidi. Afisi ya msajili wa vyama vya kisiasa ambayo ilibuniwa mwaka 2011 inatarajiwa kupata msajili mpya baada ya zoezi la kumtafuta anayeshikilia wadhifa huo kung'oa nanga mapema leo. Zoezi hilo aidha litajumuisha kuchaguliwa kwa manaibu wake watatu, shughuli ambayo inaendeshwa na tume ya PSC. Today we shall interview 10 candidates who are shortlisted for the position of registrar of political parties. We have 5 male and 5 female candidates. Starting Tuesday, going to Wednesday and Thursday of this week, we shall interview a total of 37 candidates who are shortlisted for the 3 available positions of Assistant Registrar of Political Parties. Baadhi ya waliotuma maombi na kuorodheshwa kujaza nafasi ya msajili ni pamoja na Kennedy Omoro, Mushid Abdalla, Nancy Oundo, Ann Deritu, Mary Karen, Edwin Kipkoskei, Henry Mwenda, Edith Nyambura, Lucas Mwanza pamoja na Sheila Atieno. Kulingana na ibara ya 6 ya sheria za vyama vya kisiasa, tume ya huduma za umma PSC inahitajika kuwasilisha kwa rais majina ya watu watatu
kujaza nafasi ya msajili mkuu pamoja na majina ya watu 9 kwa nafasi ya naibu wake. The Public Service Commission shall forward to His Excellency the President names of 3 nominees for appointment to the office of Registrar of Political Parties and the names of 9 nominees for appointment to the office of Assistant Registrar as provided in the law. Kwa wiki za hivi karibuni, afisi ya msajili wa vyama vya kisiasa imekuwa na shughuli si haba kutokana na mizozo ya uongozi katika baadhi ya vyama vya kisiasa nchini. Eli Logova, TV47, Nairobi. Na chama cha ANC kimekashifu kuteketezwa kwa ofisi zake tawi la Kakamega. Haya yanajiri huku mzozo ukizidi kushuhudiwa katika chama hicho. Mulindi Keri anaripoti zaidi. Chama cha ANC kinasema kwamba baadhi ya stakabadhi za chama zilichomeka wakati wa jaribio hilo. Katibu mkuu wa chama hicho Barack Muluka katika taarifa kadhalika amesema uchunguzi umeanzishwa kubaini stakabadhi za chama zilizochomeka. Jaribio la kuchoma ofisi hizo lilitekelezwa usiku wa kuamkia leo, huku kukiwa na mgawanyiko katika chama hicho. Haya yanajiri siku chache tu baada ya seneta wa Kakamega Cleophas Malala kufurushwa katika chama hicho. Malala hata hivyo amejitenga na tukio hilo. Leo asubuhi kuna ofisi ya ANC ambayo ilichomwa hapa Kakamega, na kuna watu ambao wanasema kwamba wanajaribu kuweka jina langu kwamba mimi ndio nilihusika na jambo hilo. Ningependa kusema sasa hivi kwamba mimi siwezi husika kwa jambo kama hilo. Wale wafuasi wangu na wale watu ambao wananiamini Kakamega County watulie, wasilete fujo yoyote. Niko na option ya kurudi kwa uchaguzi, na hiyo niliwaambia na bado ninasema siogopi uchaguzi. Tukio hilo limekashifiwa vikali na viongozi wa chama hicho katika kaunti ya Kakamega. Tumeamua tusifanye kazi na serikali iliyopo, tuwe kama opposition. Tujafurahia na tunaomba serikali kupitia kwa polisi wafanye investigation tujue shida ni nini. Hakuna stakabadhi za maana ambazo zimeteketea. Zile stakabadhi zote za wanachama na vitu vingine vyote ziko salama. Kile kilichoteketea kale ambacho ni stakabadhi ni ballot papers, used ballot papers za 2017 wakati wa nominations. Kwa wale ambao wanajaribu kufanya hili jambo, sisi hatutaogopa kama chama, tuko tayari. Choma ofisi yetu haitatusimamisha chochote. Sasa inafanya sisi tunakuwa macho. Wakati huo kiongozi wa chama hicho Musalia Mudavadi amekutana na kundi la waimbaji kutoka eneo la magharibi ya Kenya. Mulindi Keri, TV47, Kakamega. Na mtazamaji, kutoka kaunti ya Kakamega, Upeo wa TV47 unachukua mapumziko mafupi. Naona kwenye mitandao jumbe zinazidi kuingia. Facebook tunaye Patrick Kavai anasema tuko mbele pamoja. Tunaye Rudas anasema pole sana kwa mwenda zake. Francis Mugo anasema siasa jameni, tutakula hizi siasa kweli? Mwisho tunaye Alice Njuguna ambaye anasema anatazama Nani Wangeshi, vile vile namuona anatazama. Mtazamaji usiende mbali, tukirejea tunarejea na taarifa zaidi.
tena mtazamaji, shukran kwa kuzidi kufuatilia taarifa za Upeo wa TV47. Mtazamaji, kumbuka unaweza kuzidi kufuatilia taarifa hizi kwenye mitandao ya kijamii. Twitter ni @TV47KE, @Kilemi_Andrin. Facebook ni TV47 Kenya. Magavana sasa wanalalamikia jinsi wawakilishi wa wadi wamekuwa wakiwabandua katika siku za hivi karibuni. Magavana wapatao 5 wametishiwa kubanduliwa na wawakilishi wa wadi katika kaunti zao. Hii hapa taarifa hiyo kikamilifu. Wawili hao, gavana Oparanya na waziri wa ugatuzi Eugene Wamalwa, wamewashinikiza wawakilishi wa wadi kutowabandua magavana kiholela. Tayari magavana kadhaa wametishiwa kubanduliwa na wawakilishi wa wadi. During this corona pandemic period, we are urging our assemblies to focus their energies, resources towards battling this enemy. After that, they can go back with business as usual. Nilisema wakati wa impeachment hiyo pesa tunayo. Kwa nini tunachukua maloya kufanya impeachment? Impeachment inaweza kufanywa wakati wowote. Tunaweza kungojea economy ifunguliwe. Saa hiyo sasa wewe ukitaka ufanye impeachment yako ufanye. Sisi tutakataza impeachment. Lakini tunasema ile pesa chache ambayo unayo, so wacha tutumie tununue PPE. Kwa sababu hiyo ndio shida. Gavana wa Kitui Charity Ngilu yuko kikaangoni, wawakilishi wadi wakiandaa hoja ya kumuondoa afisini. Gavana wa Busia Sospita Ojamong pia yupo kwenye orodha ya magavana waliopangiwa kutimuliwa na mabunge ya kaunti zao. Kifungu cha 11 cha katiba kimekubalia kubanduliwa kwa gavana ikiwa kuna madai ya kutosha kumng'atua afisini, kama vile kutofuata katiba au uongozi mbaya. Kuongezeka kwa kesi za kubanduliwa kwa magavana wakati huu zinahusishwa na siasa za mwaka wa 2022, magavana wengi wakisema wanasingiziwa makosa. Mwangi Maina, TV47, Nairobi. Mtazamaji, bunge la seneti lingali kukubaliana kuhusu mgao wa pesa kwa serikali za kaunti. Mjadala mkali unatarajiwa wakati wa kujadili mgao huo hapo kesho, na kama anavyoarifu Elizabeth Mutuko, kaunti 18 zimepunguziwa mgao wa fedha zilizopata mwaka jana. Sawa na mwaka jana ambapo kaunti zilisalia bila pesa kwa zaidi ya miezi 4. Mwaka huu huenda isiwe tofauti. Bunge la Senate lingali kuafikiana kuhusu mgao wa fedha kwa kaunti, huku wizara ya fedha ikiwa imepunguza mgao huo. Kaunti 18 zimepunguziwa mgao wao kwa fedha ikilinganishwa na mwaka jana. Kaunti ya Wajir inatarajiwa kupoteza zaidi ya shilingi bilioni 2, Marsabit na Mandera bilioni 1.9 kila moja. Kaunti hizo sawa na kaunti zingine 15 zikiwa miongoni mwa kaunti zilizopo katika hali ngumu. Tayari viongozi kutoka kaunti hizo wametishia kupinga mgao huo. And even if they lose, because we know times have changed and we don't have a lot of money, it is not something which will come out as if some counties are more Kenyan than others. So in terms of the proposed formula, I'm yet to see the proposal which will be brought on the floor of the House. But one thing is very clear. We cannot work on a radius. We cannot take the square root of, the land size so that we can say distance to service. That is something which I'll completely reject. Kaunti ya Nandi itafaidi pakubwa ikipata nyongeza ya shilingi bilioni 1.3, huku kaunti ya Uasin Gishu ikipata nyongeza ya shilingi bilioni 1.1. Kaunti zingine zilizopata nyongeza ni Nakuru, Kiambu, Trans Nzoia, Bungoma, Kirinyaga, Machakos, Bomet, miongoni mwa kaunti nyinginezo. Kupewa zaidi ya bilioni 1.3 ni muhimu kwa sababu tunapoongea kule Nandi population inaelekea karibu milioni 1 na kwenda juu, na tuko na mahitaji, na ni wananchi ndio wako na mahitaji, si shamba. So nimeona, nasikia kuna watu wanasema to reduce kutoka 8% mpaka 5%. Mimi kesho katika bunge la seneti tutakataa hiyo maneno. Tumekubaliana maseneta wote ambao wanatoka katika taifa letu la Kenya ambao wamekuwa na watu wengi. Kwa mfano hapa Kiambu tuko na watu zaidi ya mamilioni, hapa Nairobi, na watu wanahitaji huduma.
si kuweka kule mashamba. Na heshimu wale wenzetu ambao wanasema wako na mashamba kwa sababu watu wanaishi mbali, lakini lazima tuelewa kwamba huduma inaenda kwa watu na watu ndio wanahitaji huduma, si mambo ya land size. Maseneta wa kamati ya fedha wakishiriki mkao wa kusaka mwafaka hawakukubaliana, baadhi yao wakitishia huenda mapendekezo hayo yakatupiliwa mbali. Waziri wa fedha Ukuru Yatani anataka mgao wa kaunti kupunguzwa kwa bilioni 46 kwa kigezo kuwa ushuru umepungua kutokana na mkurupuko wa COVID-19. Tayari magavana wameapa kupinga kupunguzwa kwa pesa hizo. Elizabeth Mutuku, TV47 Nairobi. Naam, shukrani sana Elizabeth Mutuko kwa taarifa hiyo. Kwingineko, mswada unaojadili wa viaji mimba umeibua hisia kali miongoni mwa makundi ya Wakenya. Mswada huo ambao uko bungeni umewasilishwa na seneta wa Nakuru Susan Kihika. Mwanahabari wetu David Muthoka anaangazia baadhi ya mapendekezo ya mswada huo. Mswada huo wa seneta wa Nakuru Susan Kihika umezua hisia mseto miongoni mwa Wakenya na viongozi mbalimbali. Mswada huo ambao uko bungeni tayari ukinuia kufanya marekebisho katika sheria iliyopo ya uavyaji mimba. Kwa kina, mswada huo unajadili vipengele vingine vikiwemo usalama wa kina mama wanapojifungua na upangaji uzazi. Hata hivyo, marekebisho kuhusu uavyaji mimba yamechochea hisia kali, baadhi wakisema mswada huo unanuia kuhalalisha utoaji mimba. Katika mapendekezo ya mswada huo, mtu anaweza kutoa mimba iwapo kuna haja ya matibabu ya dharura, mimba inaweza kuhatarisha maisha ya mama, au kuna uwezekano kuwa kijusi kina ulemavu usioweza kutibiwa. Aidha, katika mswada huo Kihika anapendekeza kuwa mtaalamu wa afya atatakiwa kutoa ushauri kwa mtu kabla na baada ya mimba kutolewa. Hata hivyo, mtaalamu wa afya hataweza kutoa mimba hadi pale atakapokabidhiwa ombi kwa njia ya maandishi la kuavya mimba na mtu mjamzito. Na endapo mwenye mimba ana umri wa chini ya miaka 18, mtaalamu wa afya atatakiwa kuitisha ombi kwa njia ya maandishi ya mzazi au mlezi wa mwenye mimba kabla ya kuendesha uavyaji mimba kwa msichana huyo. Na endapo mwenye kutaka kutoa mimba na ulemavu wa akili, mtaalamu wa afya atatakiwa kupokea barua kutoka kwa wenye mimba, na ikiwa ulemavu huo na mdhibiti mwenye mimba kutoa uamuzi sawa, mtaalamu wa afya atatakiwa kushauriana na bwana ya mama au msichana mjamzito au wazazi na jamaa za mwenye mimba. Baadaye mtaalamu wa masuala ya utoaji mimba atatakiwa kutoa ushauri endapo mchakato wa utoaji mimba utakuwa na utata. Kisha mtaalamu huyo atarekodi kila kisa cha uavyaji mimba katika mfumo wa kielektroniki ili kuwasilisha kwa Wizara ya Afya. Haya yanajiri huku visa vya mimba za mapema miongoni mwa wanafunzi vikionekana kuongezeka nchini. David Muthoka, TV47. Na Benki Kuu ya Dunia imetoa msaada wa shilingi milioni 3 kwa wakazi wa kaunti ya Nakuru ili kuendeleza biashara zao katika utunzaji wa nyuki. Miongoni mwa waliofaidika ni vijana 1000, wanawake wasiojiweza na wanabiashara wa eneo hilo. Katika miezi mitatu iliyopita, Makodev pamoja na jamii ya kushirikiana ya hifadhi imepokea shilingi milioni 1.5 kila mmoja ili kuendeleza upanuzi wa biashara ya nyuki katika maeneo ya Molo na Naivasha. Mwenyekiti wa Makodev Michael Lele anasema kuwa mpango huu utainua matarajio yao ya kuongeza uzalishaji kutoka tani 1 hadi tani 3 ya asali iliyosafishwa kila mwaka. Anasema kuwa mbegu zaidi ya 2000 ya miti asili zimepandwa katika msitu wa Mau ili kuhifadhi mazingira. Tunataka tuone ya kwamba imedumishwa na imelindwa, maana ni inatusaidia. Tuiboreshe iweze kutusaidia. Tupate ile ya kukula, ya kushibisha familia, pia tupate ya kuuza, watoto wapate kwenda shule. Vivyo hivyo katika kikundi cha watu 506 kinachoongozwa na Njogu Mbutu kinachojihusisha na biashara ya nyuki katika msitu wa Eburu kinaomba serikali ya kaunti kueleza wakazi kuhusu kutotumia dawa za wadudu zinazozorotesha biashara ya uwekezaji wa nyuki. Hii project ijakuwa exploited katika nchi ya Kenya. Watu waelimishwe na kuwe na researchers wenye watakuja wafanye research na wafunze mpaka watu mambo ya kutumia dawa, na kama watatumia dawa, kama ni lazima watumie dawa, ni dawa aina gani wanastahili kutumia zenye hazitaathiri
nyuki wetu. Lele alipongeza hatua hiyo akisema itawafaidi watu wa Ogiek waliotengwa katika jamii na kuwawezesha kuinua mapato yao kutokana na biashara hiyo. Nikiripotia TV47, jina langu ni Nanok Lauren. Na mahakama ya Machakos imetoa amri ya kuzuiliwa kwa naibu wa chifu wa Midhanga County ya Machakos, Daniel Wambua Kisilu, na mwanamke mwenzake Veronica Mbinya Musau katika kituo cha polisi cha Masii kwa siku 7. Hii ni baada ya polisi kuomba muda wa siku 14 ili kumaliza uchunguzi wa madai ya wawili hao kwa tuhuma za kumnajisi mwanafunzi wa darasa la 8. Hakimu mkuu mkaazi wa mahakama ya Machakos Charles Ondieki ametoa amri ya kuzuiliwa kwa naibu chifu Daniel Wambua na mwenzake Veronica Musau kwa siku 7 katika kituo cha polisi cha Masii baada ya polisi kuomba muda wa siku 14 ili kumaliza uchunguzi. This court grants the application but limits the period of detention from the requested 14 days to 7 days. Kulingana na polisi, wanataka mshukiwa azuiliwe kwani maisha yake yamo hatarini kutokana na umma uliotaka kumteketeza. Ni madai yaliyopingwa na wakili wa mshukiwa James Kamanda aliyesema kuwa naibu chifu huyo ndiye aliyejiwasilisha mbele ya afisa mkuu wa kituo cha polisi cha Masii bila kukamatwa na yeyote. Mahakama umesema wawili hao watawasilishwa mbele ya mahakama mnamo tarehe 7 mwezi wa Julai mwaka huu. The officer is directed to produce the suspects in court next week on the 7th July 2020. Veronica Musau anadaiwa kufanikisha mipango ya Daniel Wambua kumnajisi mwanafunzi huyo kwa kumpeleka kichakani masaa ya usiku na kumwita naibu chifu anayeshukiwa kumtendea msichana unyama. Nikiripotia runinga ya TV47, jina langu ni Mohamed Ali. Na mtazamaji, baada ya taarifa hiyo tunachukua mapumziko mengine mafupi tu. Naona jumbe zinazidi kuingia. Tunaye Jeff Nate, Nani Wangeshi, Bibliana Mudhigani anasema maoni yake hayo. Mwisho kabisa tunaye Nani Wangeshi ambaye vilevile anatazama. Mtazamaji, usiende mbali, tunarejea na taarifa zaidi zikiwemo za spoti na kimataifa.
korona. Hata hivyo, majina ya wabunge hao yangali kutolewa kwa umma licha ya kuwa wengine wao bado wanazidi kuendeleza mikutano ya kisiasa. Hali hii sasa ikihatarisha maisha ya Wakenya katika mikutano hiyo. Zainab Mohamed na maelezo zaidi. Kila siku mwendo wa saa 9 jioni. With regards to tracing, 11 more persons have tested positive for the disease today. Takwimu za idadi ya maambukizi ya virusi vya COVID-19 hutolewa na maafisa kutoka Wizara ya Afya. Takwimu hizo zikimhusu Mkenya wa kawaida anakoishi, watu waliotengamana nao, alikoelekezwa karantini, hali halisi ya maambukizi yake na hata idadi ya wote waliopatikana na maambukizi hayo chini ya saa 24 zilizopita. Today we have 120 people who have tested positive for COVID-19. Takwimu hizi zikisemekana kuwa na umuhimu mkubwa katika kuwajulisha Wakenya hali halisi ya maambukizi, kupatikana kwa waliotengamana na wagonjwa na hasa katika kudhibiti hali ya maambukizi ya virusi hivyo nchini. We would like to appeal to all Kenyans to embrace the containment measures because these are crucial in terms of curtailing community spread and suppressing the pandemic. Hata hivyo, takwimu hizi zimeonekana kubanwa pale ambapo inawahusisha viongozi wakuu serikalini. Kisa cha kwanza cha virusi vya korona kuathiri mabwenyenye wa nchi ikiwa pale ambapo virusi hivyo viliripotiwa kufika Ikuluni kwa mara ya kwanza. Watu wapatao 16 waliripotiwa kuwa na virusi hivyo katika Ikulu. Juhudi ya wanahabari kupata uhalisia wa maambukizi hayo Ikuluni ukigonga mwamba pale Wizara ya Afya iliposema kuwa haina uwezo wa kupeana taarifa ya hali ilivyo katika Ikulu. That information as to the number of MPs and how many they are, what their state is, clinical state may be. Swala lililoacha wengi na maswali yasiyo na majibu kuhusu athari ya korona katika afisi kuu zaidi nchini na usalama wa rais na familia yake. Ripoti nyingine ikazuka kuhusu maambukizi ya korona kufika bungeni, huku baadhi ya wabunge wakidaiwa kuwa na virusi vya korona. Wizara ya Afya ilipoulizwa, msimamo ukawa ni ule ule, huku serikali ikisema kuwa haitotoa takwimu ya idadi ya wabunge walio na virusi vya korona kutokana na hofu ya unyanyapaa. Hata mkurugenzi mkuu wa afya umma Daktari Francis Kuria akisema kuwa takwimu hizo hazitowasaidia Wakenya katika kujikinga na virusi vya korona. I do not know why it is important to know how many parliamentarians have tested positive. Because in a way of fighting stigma, it is not important that we know how many bishops have turned positive, how many judges have turned positive. We have urged again and again individual responsibility. The numbers of parliamentarians who have turned positive is not going to help you not turn positive. Hawa wakiwa ni viongozi ambao wamekuwa wakiandaa mikutano ya kisiasa katika maeneo tofauti tofauti nchini. Mfano, siku ya Jumamosi, gavana wa Kakamega Wycliffe Oparanya na waziri Eugene Wamalwa wakiwa na kikao na wazee kutoka kaunti ya Kakamega, kikao cha wazee waliodaiwa kukusanywa kuelezwa kuhusu COVID-19. Even some of you might have COVID here. You don't know where you have got it. You don't know where you have got it, actually. You can't say that a meeting in Kakamega, you got it there because you are in the meeting. You can get it anywhere. Kwa sasa COVID-19 imesalia kuonekana kuwa ugonjwa unaoathiri Mkenya wa kawaida wala sio viongozi. Zainab Mohamed, TV47. Naam, shukrani Zainab kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, gavana wa Machakos Daktari Alfred Mutua amekabiliwa na wakati mgumu mbele ya kamati ya Seneti kuhusu uhasibu wa fedha za kaunti inayoongozwa na Seneta Sam Ongeri kuhusiana na matumizi ya shilingi bilioni 1.3 ambazo hakuweza kuwajibikia licha ya kutumia. Maseneta wakiibua maswali kuhusiana na fedha hizo kutonakiliwa licha ya kutakiwa kufanya hivyo kisheria. Why is it that the county is getting almost 1.4 billion in their financial statement which didn't go through its business? Does it mean that this is what we generated on the ground and you did not submit to the county revenue fund?
Or what is it? Why is it that you are getting more exchequer releases than IFMIS is capturing? Can we get a very clear maybe answer from the governor on that? Can you maybe clarify or maybe tell this committee, why is it that your staff, or rather you failed to do the reconciliation? Because the issue here, which the auditors are raising, it's an issue of reconciliation. Yeah. The first issue is the issue of reconciliation between the figures and the challenges we have with IFMIS and the delays in the different figures that IFMIS gives. And I want to challenge and say that if today we got IFMIS to open up its system here for that date, you'll find that the figures balance. So it comes to the second issue, that is the issue of what the auditors picked at that particular time. According to my records here, which you have, you find that what they picked was actually the recurrent expenditure part, the 8 million, but they did not add the development expenditure, which if you add both, if you look at the columns, I wish I could show you what we have here from IFMIS, you add 7.0 to 3.0, there's even the 8.7. At the end, when you add both of them, it comes to the stipulated 10 billion. It's only that they are presented differently. For us to say this budget has been lost here and here. Reason being, if you look at the appendix that we have, we fed the correct budget initially. Eventually, when audit was being done after the end of the financial year, we got a different figure. And I can confirm, there is no money lost of 1.3 billion. Because if you look at it, we declared all our revenues. If we were to lose money, we would not declare all our revenues. Response by the Treasury. On one hand, the county government of Machakos has blamed the system. On the other hand, the Treasury has said the system is very okay. When you look at the documents, it shows there is a discrepancy between the manual and the electronic system, where it shows 1.3 billion shillings cannot be captured by the IFMIS. We all know it's a legal requirement. IFMIS be applied. My proposal is this. We have had them. We shall then retire and make a report which we shall table at the floor of the House based on what they have told us. If it is okay, if you can bring any extra evidence before we retire to make the final conclusion, it's okay. But for me, the impression so far appears 1.3 billion is not yet clarified where it has gone. Na michezoni, klabu ya AFC Leopards